we must start saying enough is enough. Enough is enough. Our forefathers put Kenya first. They put Kenya first. We must also put Kenya first. Ufisadi ukija karibu na nyinyi, munasema la, Kenya kwanza. Murudishe, Kenya kwanza. Ulagai ukikaribia wewe, munasema la, Kenya kwanza. Dhuluma ukikaribia wewe, unasema uporaji ukikaribia wewe, ukabila ukikaribia wewe, na hasla ikikaribia wewe. Haya, asanteni sana.